Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Naam. Ah, sisi bwana tupo kwenye msiba. Msiba wa nani mwalimu wa neno la Mungu? Msiba mzito sana wa ndugu yetu Ibrahim Raisi ambaye ni rais wa Iran. Sasa na wewe taarifa hizo na wewe umezipata mwalimu? Mimi nimezipata hizi taarifa. Mm. Na mimi nikasema hapana, yani nikawa siamini. Yani kivipi yani kuwa kiongozi mkubwa huyu, kiongozi bora kabisa huyu wa wakati wote kuwa amefariki. Yani kivipi yani? Kwa sijaamini, lakini ikabidi sasa nianze kufuatilia vyanzo vya habari, nikagundua kumbe ni kweli. Ulifikiri ni uongo Mwakilembe? Sasa aliwaigi kuongea bwana Albert Chalamila ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipindi kile akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya alisema aliposikia kuwa Rais Magufuli amefariki, kwanza hiyo ilimshoku kwa sababu yeye maishani mwake alikuwa anajuaga rais hawezi akafa, yani kwa vyovyote vile hawezi rais akafariki. Kwa hiyo ndicho hicho hasa, na mimi bado nilikuwa na hiyo akili hiyo kama Chalamila alivyokuwa naongea, ndio maana ikawa imenishoku sasa hapa. Mwalimu wa neno la Mungu, hakuna mtu ambaye anaombea msiba. Wanasema msiba usikie tu kwa mwenzako, ndivyo ambavyo Waswahili wanavyosema kwamba msiba usikie tu basi kwa jirani yako. Msiba huo unauma sana kwa watu ambao ni wa karibu. Na mimi taarifa hizo nimezipata kama vile ambavyo ulivyozipata wewe, na nikazithibitisha pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari mapema sana majira ya usiku wa kuamkia leo, nikafahamu ya kwamba basi tayari Ibrahim rais, kama unavyofahamika rais huyu wa taifa la Irani, atuko naye tena. Maana ni kwamba roho imeacha mwili. Na jambo lingine mwalimu, neno la Mungu, taarifa hizo baada ya hapo, kwanza kabla taarifa hizo kutokea, nilisikia ya kusikia kwamba Marekani amefanya kikao. Yaani kikao kubwa kimefanyika katika ikulu ya Marekani. Baada ya kuthibitisha kwamba Ibrahim rais ameuawa, basi kikao kikubwa kilifanyika White House hapo nchini Marekani. Sijui kilikuwa kinahusu nini. Baada ya kusikia kwamba kuna helikopta imecrash, imeanguka, na helikopta hiyo ilikuwa imebeba viongozi wakuu wa ngazi za juu kabisa wa Irani wamepata ajali katika helikopta hiyo. Basi na katika ilisemwa kwamba katika ndani ya helikopta hiyo alikuwepo rais huyo ama Ibrahim rais mwenyewe wa serikali ya Irani. Basi Marekani moja kwa moja Joe Biden akaitisha kikao cha dharura, kikao cha dharura kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea nchini Irani. Sifahamu wanafahamu nini, sifahamu kwamba labda pengine wanasikitika, sifahamu kwamba nini ambacho kimetokea mpaka wakae kikao. Taarifa hizi Mwakilembe na mimi mwenyewe pia zimenihuzunisha kwa kweli, na nimehuzunika. Unajua, kiongozi mmoja anapodondoka, na pia taifa la Irani kwa miaka yote hii 10 kila mwaka lazima kiongozi aondoke. Wengine ni binadamu wanasababisha. Utakumbuka Irani na Israeli, watu ambao hawaelewani, wapo katika uhasama na chuki kubwa sana, chuki kubwa sana ambayo hatujui itakwisha lini. Kila mwaka Mwakilembe, tulafu mjuzi tulipo walikuwa naadhimisha kifo cha Kasimu Suleman miaka miwili iliyopita Mwakilembe. Kasimu Suleman ambaye aliuawa huko Baghdad na Trump, na Trump ndo aliyeidhinisha mauaji ya Kasimu Suleman. Kama unakumbuka. Lakini pia Mwakilembe, sahau ya kwamba muda si mrefu pia tu hapa tumetoka kuadhimisha vifo vya makamanda wengine wawili mwaka huu kabisa. Tarehe ngapi? Mwezi wa 3, tarehe 10 na tarehe 1 mwezi wa 3, kama tuseme Mwakilembe, utakumbuka. Makamanda wao wameuawa pia na mashambulizi ya Israeli yaliyofanyika Damascus katika ubalozi mdogo, wamekufa watu 12 kama makamanda wawili wangaza juu kabisa. Ndio Mwakilembe, tena sasa hivi unaniambia tena tena ni hapo pia usao kwa mwaka 2020 pia kuna kiongozi mkubwa pia aliuawa mwaka 2018, yuko mwanasayansi nguli kabisa wa Irani unaomtegemea, aliuawa pia Mwakilembe. Sasa ukiniambia tena na siku ambayo wanaadhimisha kifo cha Kasimu Sulemani miaka mitatu au kufa kwake, walikufa watu wengine 100 kwa tukio kubwa la kigaidi lilifanyika ndani ya Teherani, watu 100 waliuawa. Sasa ukiniambia tena
ukiniambia tena Mwakilenda amekufa na Ibrahim Rais, rais kiongozi wa, huyo ni kiongozi wa juu kabisa mna Irani, napata mashaka moyoni kwamba dunia inakwenda wapi, napata wasiwasi dunia inakwenda wapi, nini kimefanyika mpaka tunafika hatua hii Mwakilembe. Unajua mwalimu, jiulize kwamba kila mwaka anakupa kiongozi mmoja mmoja, kila mwaka kiongozi mmoja mmoja, jiulize nini, kuna shida gani pale Irani? Nani ambaye anahusika na mauaji hao? Unataka kuniambia kwamba haya mauaji ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu au ni mapenzi ya binadamu mwenyewe? Mwalimu, unataka kuniambia kwamba haya mauaji ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Hapana. Haya ni mapenzi ya Israeli. Mapenzi ya Israeli? Sio ya Mwenyezi Mungu, haya ni ya Israeli haya. Unataka ukiniambia kwamba ni mapenzi, sababu kila mwaka jiulize. Mwakilembe, jiulize, hebu ningoje nisikilize vizuri kwanza. Maana twende sawa Mwakilembe. Ukitangaza mafaili. Sawa. Dunia ni msiba mzito. Ulimwengu wa Kiislamu msiba ni mzito. Wafuasi wote wao ambao wanaitakia mema Irani wote wana msiba mzito. Ndugu yangu mmoja Isa, Maalim Isa ananiambia kwamba siamini, hebu niambie vizuri Mpoki. Ni kweli rais amekufa au ni propaganda? Nikwambia ndugu yangu, ni kweli rais amekufa. Sasa nataka kuniuliza mimi kila kwa nini? Sababu kumbuka mwalimu wa neno la Mungu, hii nchi wanaitakama sana. Hii nchi wanaiandama sana. Wameikona wameifunga katika kila kona. Ina yani imefungwa. Yani Irani imefungwa. Ni Mungu tu anawasaidia watu wana akili wanaweza wakasimama, lakini nchi imefungwa mwalimu wa neno la Mungu. Sio, unaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo mwalimu wanaifuatilia kwa kila. Jiulize siku nisikilize kwanza. 2021 alikufa Kasim Suleiman, sawa? 2022 na kiongozi pia mkubwa alikufa pale. Sawa, hapo hapo Irani hapo, sawa? 2023 yupo kiongozi, maandamano makubwa yalifanyika, maandamano ya kupisha Irani. Unaniona Mwakilembe? Mkubwa alikuwa miezi minne kwa miezi sita Irani hapo, sawa? 2024 tarehe 3 mwezi wa 6 tarehe 1 Israeli akaua kiongozi wake mkubwa. Sawa, unaelewa? Damascus, sawa? Juzi tunapozungumza na kipindi naadhimisha hiyo siku ya Kasim Suleiman, walikufa watu 100, sawa? Juzi ninavyozungumza hivi kama ni rais amekufa, ni rais amekufa, rais wa nchi sasa. Kuna mkono wa mtu? Kuna mkono wa mtu au mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Maana lazima tuanze kwanza hapo. Ni mkono wa mtu au ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Lakini tunafahamu kwamba anayehusika na mauaji ya viongozi wengi ndani ya Iran, anayehusika na mauaji ya viongozi wengi ndani ya Iran sio mwingine. Sio mwingine ni Israeli. Yes. Sio mwingine ni Marekani. Sio mwingine ni hawa manyang'ao ambao wamekuwa akiikaba. Hivi wanaibania kooni. Na ndio maana mimi niwaona kama nilikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa na wasiwasi kama huu kimya wa Wayahudi huu. Huu kimya wa Wayahudi kashambuliwa. Kafanyiwa shambulizi 500. Amekaa kimya. Huu kimya huu kuna kitu wanakitengeneza kinakuja. Niliwaambia watu kuna kitu wanakitengeneza kinakuja kizito. Huyu bwana akokuja kuvishangaza muda si mrefu. Huu yani Wayahudi mpige mashambulizi makombora 500 na tuwe pale ndani ya Israeli. Alafu akuache hivi hivi. Nilikuwa na wasiwasi mwalimu wa neno la Mungu. Lakini by the way, bado hajathibitika kwamba leo usika ni nani, lakini tunafahamu haya helicopter crash, helicopter haya mara nyingi wanasetu tu mambo yao. Pigo nini ilikuwa ni hivyo hivyo, naye alitumbukia hivyo hivyo. Umeone? Yaani kuna namna, unajua Mwakilembe, wao ndo wanafahamu vitu vingi sana. Wao wanajua watu wa kushikwa, wanajua watu wa kushike. Umeelewa? Kwa haraka haraka. Kulikuwa na helikopta ngapi? Kama tatu hivi. Tatu hivi. Sawa? Tatu mbili kama sikosei. Mwalimu? Naam, nakusikia. Unanisikia? Nakusikia vizuri. Ibrahim Rais ameuawa wa Iran. Sawa. Umesema kulikuwa na helikopta tatu. Kama tatu wanasema. Yes. Tatu au zaidi au upungufu ya hapo, sawa? Unasema moja ya sababu kubwa ilikuwa ni hali mbaya ya hewa katika maeneo yale. Unajua sasa hivi dunia mvua zimekuwa nyingi sana. Hali mbaya ya hewa. Sawa. Lakini hii helikopta yenyewe imeanguka na imeua viongozi wote. Ndani ile helikopta. Sawa. Vingine yazianguka. Vingine yazianguka, wazungu wasema bad landing, yani bad landing, yani kama imetua vibaya. Kwa taarifa za awali. Lakini helikopta zingine hazijaanguka. Ndio. Na vile vile kwa kipindi chote hicho, unaambiwa serikali ya Irani haikuwa, yani hakuna taarifa yoyote.
hakuna taarifa, yani wali Iran imekaa kimya. Mhm. Sawa, ila sasa ngoja kudhibitika sasa kwamba viongozi wote waliokuwa wanahusika wote wameuawa, hata helikopta hiyo moja nyingine ilifanikiwa. Moja imeanguka. Aha. Kufahamu mwalimu kwamba kuna tension kubwa hapo katikati. Yaani pale mashirika kati pale, yani pale pamekaa vibaya sana Mwakilembe. Yaani pamekaa, yani pamekaa vibaya sana. Kiumba tu haupo, kiumba tu haupo, kiumba tu haupo. Alafu ni kawaida mwaka kipindi Kasim amekufa Suleimani, unakumbuka Mwakilembe? Kuna ndege moja, ile ndege ile ndege ya Ulaya kama sikosei. Ndio ilitunguliwa kwa bahati mbaya. Iran alitunguliwa kwa bahati mbaya. Ndio. Baadaye wakasema kwa bahati mbaya, lakini wakaacha kama yalivyo. Unafikiri mwalimu wazungu watakuacha, watakuacha tu? Yaani wafanyie unyama wakuacha tu hivi? Inawezekana? Kwa mwalimu? Naam, haiwezekani. Haiwezekani. Irani anawasumbua sana wazungu. Mhm. Irani anawasumbua sana manyang'au. Ndio. Irani anawapasua kichwa sana. Sana sana. Hao watu, umeona, hawalali kwa sababu yake yeye Irani. Umeone, mambo ni mengi. Mwisho wa siku wanakuani wapo karibu naye mno. Lengo kubwa ni kuangusha utawala wa Ayatollah Khamenei. Nakumbuka pia juzi juzi hapo kuna viongozi wamekufa. Tunasemaga mara nyingi Mwakilembe, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Yeah. Unifahamu? Nani vina tabia kuondoka na watu? Mm. Juzi hapa, juzi tu hapa viongozi wakubwa, watoto wa kiongozi mkubwa wa Hamas waliuawa. Ismail Haniyeh. Anaeua viongozi ni Yahudi huyu huyu. Si mnaelewa? Eh. Anaeua viongozi wa watu wengine ni Yahudi huyu huyu. Eh. Wewe mnaniona unachomaanisha? Anasema hiyo. Juzi hapa mwaka huu viongozi wa Taliban, kuna nani na Hezbollah wameuawa. Sawa. Mwaka huu huu alikuwa kiongozi wa Hamas ambaye alikuwa anashiriki kwenye kusuluhisha mgogoro kati ya Hamas na Israeli aliuawa juzi hapa. Sawa. Kwa hiyo anayehusika na mauaji ya viongozi ambao kumbuka hapa katikati hapa ni Myahudi. Ndio anaua viongozi, anaua huku, anaua huku, anaua huku, anaua kule. Hii ndege utakao ujue sababu ni nini. Utakao elewa sababu ni nini. Utasangaa tu ni kona kona tu, yani mambo yaeleweki. Pani mambo yaeleweki. Ndio. Na utakao ufahamu kweli kuhusu nini kimesababisha kifo cha Ibrahim Raisi, rais wa Irani kuuawa. Utakao ujue kiundani zaidi. Wanaficha ukweli, lakini tunafahamu kabisa kwamba pale kuna shida. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Kwa uchache huo basi ambao tumezungumza kuhusu jambo hilo, tunatuombe pole wote. Yeah. Pole wote kwa wote ambao wametoka na mkasa huo. Kweli. Wote wapenda amani, wote wenye mapenzi mema na Irani, wote kwa jumla poleni sana ndugu zetu. Ni mshtuko mkubwa, hata kama unajua kifo ni kifo tu, hata kama mtu alikuwa anamchukia, lakini ukisikia amekufa kwa inauma, lakini Ibrahim Rais ni mmoja ya viongozi bora kabisa kuwahi kuongoza Iran. Taarifa zinasema hivi. Na ni mmoja ya kiongozi ambaye hana shida. Yaani hana shida, yani mmoja ya viongozi bora kabisa. Sasa nadhani tu wameamua kulipo kwa sababu hizi helicopter Mwakilembe. Hizi helicopter hizi. Hizi Mwakilembe helicopter hizi, hizi helicopter hizi. Hizi helicopter hizi mwalimu. Naomba niishie. Mimi nikazungumza sana. Haya bwana, mimi nitakurudia tena baadaye. Sawa. Kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza juu ya kifo cha mtaalamu huyu Ibrahim Raisi, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Unaona, na watu pia vile vile ndugu zetu au wadau wetu wataka kujua pia kwa mtata Vladimir Putin ameongea nini au ataongea nini au atafanya nini, lakini nadhani nitakurudia baadaye. Asante sana. Haya, nakushukuru. Haya. Haya.